Wasanii wazee habari. Hao mabibi za watu unatembea na wao, ukinyonyanyanya mabibi za watu ushindwe. Mko na tabia mbaya watu. Unaenda kwa inanje kufanya nini KRG? Ule dema anakuja KRG. Wewe sikiliza. Hapa ni kwa inanje. Mbona unakuja kuombana na sisi kwa mtoto? Unataka watoto waone ni kama sikara. Nataka mtoto wangu aone nini. Wewe kijana kwanza funga masikio hivi. Fanya hivi. Funga masikio. Nataka mtoto wangu. Funga masikio ndio tuongee mbaya. Chakula ya nini ya huyo demu umenipatia nimpelekee pale kwa inanje. Hapana usiongee mbaya. Kuna mtoto. Nataka mtoto wangu aone maandalizi kweli. Anafanya nini kwa inanje? Wewe ni mbaba kwa na heshima. Kuna mtoto kwa gari. Wewe tumeheshimu mtoto. Tupatane kwa hii street kesho kama una mtoto. Ni mtoto, ni mtoto, si mtoto. Ni mkisi ndugu yangu. Mkisi gani mtoto? Wewe enda bwana. Enda aje mtoto alafu